Siku ya leo tutaweza kuenda kuona tutaenda kuona someone ambayo inaitwa Mothers and Motherhood. Mothers and Motherhood. Mothers are female parents. Wamama ni wa kike, Mothers ni wa kike. They are selfless. They are loving human beings. And they do all sacrifices for their families. They do all sacrifices, wanafanya kafara zote, ambazo zinasaidia jamii zao. Na tunaona ya kwamba, motherhood, ambao ni ya, tunaweza sema umama. Ni ile state of being a mother. Ni ile hali ya kuwa mama. Qualities of a spirit of a mother, dio motherhood. That spirit of a mother. Iyo ati ya kuwa mama. Na tabia zake. Na vile anatenda kazi zake. Na vile mawe wae huko. Iyo diyo tunaita motherhood. Having or relating to an inherent worthiness, justice, goodness, and obvious mambo ambayo, they are not an arguable. Hayo yote yanaambatana na motherhood. Yanaambatana na motherhood. Yanaambatana na umama. Tunaweza kuita umama. Mchungaji ametoa hapa Kiswahili sanifu. Kuna kosi nilifanya kakosi kidogo ya Kiswahili. Lakini hiyo ameipita. Anatoa Kiswahili sanifu kama ile ya Shaban Robert. Mbaya alikuwa anatengeneza maneno ya kufikirika, kumakinika, kusadikika. Yaani alitoa Kiswahili sanifu kama vile mchungaji amesema. Nataka tuingie katika Ufalme wa Kwanza, chapter 3. Ufalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, chapter 3, and verse, 1 Kings 3 and 16. 1 Kings 3 and 16. Taweka tu na Kiswahili, diyo niweze kusoma na Kiingereza. Now, two prostitutes came to the king and stood before him. One of them said, "My lord, this woman and I live in the same house. I had a baby while she was there with me. The third day after my child was born, this woman also had a baby. We were alone. There was no one in the house but the two of us. During the night, this woman's son died because she lay on him. So she got up in the middle of the night and took my son from my side while I, your servant, was asleep. She put him by her breast and put her dead son by my breast. The next morning, I got up to nurse my son, and he was dead. But when I looked at him closely in the morning light, I saw that it wasn't the son I had born. The other woman said, 'No, the living one is my son, the dead one is yours.' But the first one insisted, 'No, the dead one is yours, the living one is mine.' And so they argued before the king. The king said, 'This one says my son is alive and your son is dead. While that one says, no, your son is dead and mine is alive.' Then the king said, 'Bring me a sword.' So they brought a sword for the king. He then gave an order, 'Cut the living child in two and give half to one and half to the other.' The woman whose son was alive was filled with compassion for her son and said to the king, 'Please, my lord, give her the living baby. Don't kill him.' But the other said, 'Neither I nor you shall have him. Cut him in two.' Then the king gave his ruling, 'Give the living baby to the first woman. Do not kill him. She is the mother. She is the mother.'" Mtihani wa kwanza ambao Suleimani aliweza kupewa wakati aliingia katika ofisi yake mpya ilikuwa kupata kauli ya wanawake wawili. Na jambo moja ambalo linanitisha sana ni kwamba hawa wanawake walikuwa harlots, walikuwa prostitutes.
hawa wanawake walikuwa prostitutes, na wanawake hawa, na kulingana na ikulu, kunazo taratibu za kwenda ikulu. Hallelujah. Na ikulu ni pahali ambapo dignitaries ambao wanaenda, watu mashuhuri, important people, VIPs, hapo ndio wanaenda mahali pale. Na tukiangalia vizuri prostitutes, kazi ya prostitute ni kazi ya kujiuza mwili wake. Hallelujah. Ni kazi ya kuuza mwili wake, akaweza kupata mapato na mwili wake. Na jambo hilo hata likiwekwa mbele ya mfalme ni jambo ambalo halipendezi. Ni jambo ambalo mfalme hawezi kuhusika nalo. Hallelujah. Lakini ninaona ya kwamba mara tu waiko ikulu na wamelete kesi yao. Na ninashangaa all the protocols ambazo ziko pale. Huko kwa gate, kabla hujafika state house, gate iko kama kilomita moja ama kilomita mbili. Ukitoka kwa hiyo gate ingine, na ingine, na ingine. Na ukipelekwa pale unakuwa vete. Na unazungushiwa ile kakitu. Na umbwa inakunusanusa. Lakini hapa, ninaona makahaba wako mbele ya mfalme na kezi zao. Hiyo inanishangaza sana. Na hapa, sielewi vile Mungu anatenda kazi kwa njia ile. Hallelujah. So, our case study ni about hawa makahaba. Two prostitutes ambao wako mbele za mfalme. Mfalme ambao hataki mambo ya naoma mbele zake. Hata katika inchi yetu, huwezi kuona tabia kama hizo zikiletwa mbele ya mfalme. Kwa sababu mahali pale imeinuliwa juu. Na ni ofisi kubwa hata kwa ofisi ya inchi. Kwa hivyo, tunaona mahali pale ni pahali pa kuwa na respect, na kuheshimika, heshima zake. Yani sio kila mtu watu anaenda pale. Siku moja wakati wa the regime of Moi, kulikuwa na baba mmoja alikuwa mdogo, naweza kusema ni kariji baba, ni Kiswahili sanifu kariji baba. Hallelujah. Sasa huyu akashika kamtoto yake. Alikuwa na barua pande ingine. Kwa sababu alikuwa na ishu ya shamba, sijui alikuwa na nyaganyo ama mambo kama yale. Na alijua akienda hivi hata ruhusiwa. Kwa hivyo alishika mtoto na akashika barua yake, akaanza kupenya. Anaondosha security hii, anapenya kwa hii. Wanamzuiria tu. Na security inaweka heshima kwa sababu mfalme yako pale. Lakini alipenya tu, lakini karibu pale. Security ikaweka ukuta. Sauti moja ilitoka. Chunga mtoto. Chunga mtoto. Mara nyingi huyo mfalme alikuwa nazoea ati kama si hao watoto. Nani anakumbuka mambo kama hayo? Alikuwa na tabia hizo. Sasa unaona ni pahali pa kuogopwa, ni pahali pa heshima, na sio kila mtu tu anaweza kwenda mahali pale. Hata kama uko na cheo aina gani kwa pahali huko. So, karia ya watu hawa ilikuwa sio karia ambayo ni ya kuvutia. Ilikuwa ni karia ambayo hata ukisema tu kwa masikio unataka kusikia, unataka uweze kujihusisha na hiyo. Hallelujah. Lakini Bwana aliweza kuleta hawa. Aliweza kuwaleta hawa. Hatujui historia yao huko mbele na hatujui historia yao baada ya hii. Lakini anawaleta. Ni kwa sababu anataka kuweka kipimo huyu mfalme na ile hekima ameachiliwa na ni mtoto. Suleimani alisema, unipee wisdom ya kutawala watu hao wengi wako kwa sababu mimi ni mtoto tu. Na tunaona Suleimani alizaliwa akiwa baba yake akiwa mzee sana, nguvu zimemwisha. Wakati huo ndio alikuwa amezaliwa. Na tunaona wakati ule alizaliwa, mfalme alikuwa ameachana na vita na kurudi katika ikulu.
Sasa alikuwa na wakati wake ni kutoa instructions vile vita zitaenda. Na kwa sababu alikuwa maalumu na vita, aliweza kutoa mashauri hata kwa mtoto wake wakati alikuwa mzee. Na lakini tunaona Daudi, nirudi kidogo tu, Daudi hakuwa amefaulu kwa kijamii. Ni kwa sababu alikuwa ameweka mawazo yake na hali zake na nguvu zake kutafuta Bwana. Aliweza kuweka mawazo yake na ufahamu wake wote katika vita. He was a militant man and he succeeded in the military. He succeeded in the house of God but failed miserably in his household. Hallelujah. Tunaona wana wake wakichinjana. Tunaona rape katika nyumba yake. Hallelujah. Hata wakati anaitwa na mtoto wake wa kwanza Absalom aende akatatue jambo katika nyumba yake, alikataa kuenenda katika calling ya mtoto wake. Aliitwa mara mbili na akakataa kuenenda mahali pale. Hata wakati Tamara aliweza, ni Tamara ama ni Daima? Tamara. Wakati amekuwa raped, yeye hakusema neno. Yeye hata hakutoa adhabu kwa yule aliweza kudefile huyo mtoto. Kwa hivyo tunaona hata baada yake hatuwaoni. Hao watoto wake hatuwaoni. Na mpaka wakati ameenenda na amekosa nguvu, nguvu zimeisha zote, tunamuona Bathsheba ambaye ni mke wake wa mwisho, anamkuta na kamusichana kamtoto, kamtoto kalikuwa maridadi, kakumweka tu joto. Kumweka tu joto kwa sababu zote zimeisha. Na hako pale. Na Bathsheba anakuja na kuweza kufanya nini? Kutoa, kuuliza mtoto wake akawe mfalme. Kwa hivyo, he failed even to appoint a successor on his throne. Hallelujah. Na desturi ya Kiisraeli ilikuwa ya kwamba the firstborn should inherit the father. Hallelujah. Lakini tunaona the lastborn, mtoto wa the eighth wife, ndiyo anaweza kuwekwa katika ufalme. Na kalikuwa katoto. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunamuona huyu mtoto ameachiliwa hekima. Ameachiliwa hekima na Bwana na ameinuliwa kiwango juu na anaweza kutoa hukumu ambayo inatisha ulimwengu wote. Hallelujah. Na wakati imetisha kila ulimwengu, hallelujah, Bwana anapendezwa na jambo lile. Na wakati amependezwa na jambo lile, anamuinua kiwango kingine. Na wakati amemuinua kiwango kingine, anapata kibali cha kujenga hekalu. Hallelujah. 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 Na kesi hii iliendelea. Na wakaaju na hapa na pale, na yeye akaweza kutoa hekima. Na Suleiman akaweza kutoa an administrative wisdom ambayo iliweza kuguza hata inchi ile. Hallelujah. Justice was found. Yani, justice ni haki. Haki ilipatikana kwa yule mama ambaye alikuwa amepoteza mtoto wake. Hallelujah. Praise the Lord. Sasa tunaona kwa kahaba yule ambaye alikuwa na mtoto ambaye alikuwa anaishi, the spirit of compassion, kama vile wa mama wako. Yani hiyo kitu inainukaga tu, ile kitu tu ya compassion, ya kupenda mtoto yake. Na anakumbuka uchungu wake. Anasema, wacha kumuua, wacha amchukue. Usimuue, mchukue. Yani tunaona upendo, the compassion, inatoka kwa huyu mama na inawekwa kwa mfalme, inapelekwa kwa mfalme. Naye mfalme ana, kwa hekima yake, anaweza kuidentify the motherhood of this prostitute. Kila mmoja wetu hapa ameguzwa na mama kwa njia moja ama nyingine. Kuanzia kuzaliwa na hata wakati amekuwa mzee. Na hata akiwa mzee, there is a great reference, my mother. My mother. My mother. Na mama ako na njia nyingi za kuguza mtoto. Wakati ananyonya, kuna roho ya mtoto na roho yake wanaingiana.
Unaweza kuwakuta hata wamemaliza masaa matatu wameangaliana tu hivi. Katoto kanaangalia, kana smile, kana rudi kunyonya. Kananyonya, kanauma, na kanaambia usiume tena, na hata akaongei, lakini kanasikia na kanawacha kuuma. Kanaambiwa hiyo tabia ya kushushu kila wakati, kunishushulia, nitakataa, na kanawacha. Kakiwa hivyo, kwa sababu hiyo roho zinaingiana. Motherhood spirit. Hallelujah. Hallelujah. Every one of us amekuwa affected na roho hiyo ya mama. Na tumekuwa influenced either negatively or positively. Wamama, kuna njia wanaweza kuinfluence ama kuongoza watoto wa jamii yake, njia ambayo ni mzuri. Na kuna wengine wanaweza ongoza watoto wao na wako njia ambayo si mzuri. Kuna case moja ambayo professor mmoja aliweza kusomesha bibi yake, na watoto wake walikuwa watoto wakubwa. Akamsomesha akiwa miaka imeenda kidogo. Na tunaona alitoa sacrifices nyingi za kusomesha bibi yake. Lakini wakati wa graduation, kila mtu anatoa hotuba, wamekaa pale. Kila mtu anasimama anatoa hotuba vile mama yao amesacrifice. Mpaka wengine wanalia. Yani anatoa hotuba kidogo na my mother, mzee amekaa pale, the father who gave all the sacrifices for her to get to that position ya kupata doctorate. Lakini hakuna hata mtoto mmoja aliweza kumguzia akaweza kusema, daddy, you did a good job, congratulations. Lakini zote, crowns zote zilienda kwa mama. Motherhood hiyo ime fail ama ime succeed? Ujiulize hivyo. And the time when the father stood up, yeye alikaa tu akawatazama kwa muda, until they were embarrassed. Alisema tu neno moja, mimi kulingana na sacrifices zile zote nimefanya, malonzi zile nimechukua, uchungu ule nimepitia nikiwasomesha nyinyi watoto, na baada ya kumsomesha na nguvu yangu imeisha, hata sivai suti mzuri, ninasikia accolades zote ni za mama yenu, na hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa. Karudi akakaa chini. Kuna wale wa mama wanaleta watoto wao na wana point kwa baba yao ya kwamba hata ikienda aje ama iende aje, baraka zenu ziko kwa baba yenu. Na hiyo is a divine order, haiwezi badilishwa. Na kuna wamama wale wanavuruta watoto pandi zao. Na wanafanya baba asongeshwe pandi nyingine. Yani wana isolate huyo baba, mubaba. Hilo lijibaba linakuwa isolated. Wengine wamepata stroke kwa sababu ya mawazo yao. Wengine wamegonjeka, wameaga, wameondoka. Ni kwa sababu ya pressure na hiyo vitu ya kufinyirua, na wameondoka. Na wakiondoka siku ya kwanza ndio wanajua kumbe baba is absent, kwa sababu ile umbrella iliondolewa, storms zinaanza kukuja mahali pale. Hallelujah. Mothers cannot be squarely fooled, hawezi kudanganyika kulingana na jamii zao. Na wamama lazima wa demand uprightness ya watoto wao. Lazima wa demand mwelekeo wa watoto wao. Na tunaona katika Biblia na katika maisha yetu vile wamama wamelilia kwa madhabahu na kushika Mungu kwa nguvu na kulilia watoto wao wakaweze kupata mafanikio katika maisha yao. Na wameweza kufanya hivyo. Tukiangalia Ana, ameweza kulilia mtoto wake na ameweza kupata katika hatima yake. Ameweza kupatikana katika hatima yake. Tunaona
tunaona nani? Tunaona Sara amefanya hivyo. Hata wakati Isaac amepelekwa katika mlima na kutolewa kafara, tunamuona wakati amerudi, jamii hiyo ni kama imetangana kwa sababu ya kitendo kile. Hallelujah. Wamama, they are great influencers. They influence the families either to go in the right direction or in the wrong direction. Hallelujah. Hallelujah. Wamama, they give up what they desire, what they value most for their own families. Hiyo wanaifanya kwa sababu wanapenda jamii zao. They sacrifice in the altar of prayer. Hallelujah. Watu wale mashuhuri wakubwa kabisa, maombi ile ilipigwa na mama yao. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Evie Hill. Walikuwa wamelelewa na taabu nyingi. Baba yao alikuwa amewaacha. Na wakati ameachwa kakiwa mtoto wa mwaka mmoja, alipitia uchokora na kukula ile vitu anapewa tu na watu. Lakini Mungu alimsaidia kwa sababu mama yake alikuwa anamwambia, "Our God will come and see us through. Don't worry, son." Usijali mwana wangu, kwa sababu Mungu atakuja na kutuweka huru na kutubariki. Na akaweza kuona wakati amekuwa admitted kwa shule na hawakuwa na pesa, anaenenda na jabu moja alikuwa nalo ni ya kwamba umeenda na hizi ni dollars 5. Lakini kitu moja nitabaki nikikufanyia, I will be praying for you. I will be praying for you. Kitu alibeba $5 and I will be praying for you. Na hiyo maombi ya mama, hallelujah, hiyo maombi ya mama iliweza kumukweza na akawa mtumishi wa kimataifa. Hallelujah. Na wakati ameenda pale kuwa admitted, anaulizwa, shetani anamnongonezea, anamwambia, sasa wapi pesa? Na wewe utatumwa urudi nyumbani. Lakini sikio moja anasikia, I will be praying for you. Anaenenda pahali pale. And then the professor, yule wa admission, anakuja mahali pale. What is your name? Evie Hill. Now, get out of the line. Get out of the line. Anaanza kuplead. My mother said I will be praying for you. Mama yangu ananiombea. Hata kazi zile mtanipea nitafanya. Niruhusu tu niingie kwa masomo. Akaambia, oh, already you are admitted. Ingia. Maombi yenu iliweza kujibiwa. Hallelujah. Tunaona kitu kimoja. There was a graduation, yani kuweko katika cheo ingine, cheo cha ukahaba mpaka cheo cha motherhood, kwa sababu ya tendo lile ambalo limefanyika kwa huyu mwanamke. Hallelujah. It is memorable to be in the motherhood. It is very memorable. There's a mother who pushed, yani yule mama alipush, yule mama aliomba, yule mama aliintercede, yule mama alipress on even into the small hours of the night. Hata katika masaa yale machache ya usiku alipress on. Ndio tukaweza kupatikana siku ya leo. Yani kusimama kwa wengi wetu ni kwa sababu ya maombi ya mama zetu. Hallelujah. Mama zetu walichikana kwa baridi, wanakazana, wanashika Mungu, wanalilia, bariki huyu mtoto, mpe nafasi, mfungulie mlango. Akaweza kupatikana. The spirit of motherhood. Ile roho ya umama ambayo ina affect maisha yetu na kuendelea. And especially kama huyu mama ni mcha Mungu. Na anaelekeza watoto yake na jamii yake katika hali hiyo. Motherhood zingine zinainua wanaume. Zinainua wababa. Zinawainua wababa. Afikifika tu mahali pale, hata wakati ameenda kufanya koroga ama kazi zingine ngumu, anaulizwa, vua hii koti, toa viatu, enda kwa bafu. Ukitoka kwa bafu, chai ndio hiyo. Ukitoka kukula, kukunywa chai, chakula ndio hiyo. Alafu baba kawaida ananyorosha mguu, anajiraza. Yani amepata utulivu. Hata akiulizwa, na hatukuwa na kitu fulani, toa hapo kwa koti yangu. Hiyo ni njia moja. Lakini kuna njia ingine. Akifika tu,
Wani umeshinda wapi? Umekuwa na nani? Umekuwa wapi? Saa hii ndio unafika. Hai. Anaangalia, anainama kidogo. Mabega inaanza kuinama, anaingia, ana sneak ndani, anatafuta pali kona moja na ni kwake. Anatafuta kona moja ana hata yani at the mercy of a mother. At the mercy of a mother. Either apewe ili atapewa ama nini? Eh? Inaenda vibaya kwa sababu hata wakati mwingine kuna wamama ambao wanapika mara mbili ya mzee na ya na yao. Thank God for mothers. Mothers ambao wamejaa Mungu. They are incomparable. Hawezi kulinganishwa. Wale ambao ni Psalms that one. Ni Proverbs that one. And from 10. Hawawezi kulinganishwa. Ni mama ambao they select wool and flax. Wanaweza kuvalisha jamii zao. Hao wa mama. They work hard. Day and night. Na ninakumbuka mama yangu. Wakati ule alikuwa hai. Tukiwa watoto wadogo. With a distant father. Tulikuwa wadogo na shida zilikuwa nyingi. Alikuwa naamuka saa moja ako kwa shamba. Na atashinda kwa shamba mpaka saa 12. Masaa 12. Na anaweza kutueleza ya kwamba. Wakati tumekusanyika pale. The spirit of motherhood. Don't you worry my children. Musijali watoto wangu. Mungu atakuja wakati wake. Na ataweza kuwabariki. Na ataweza kuwainua. Pahali sijaweza kufika, ataweza kufika. Mara katika maisha yake, wakati ufunuo wa Bwana umemfikia, aliweza kuongea na dimi. Na dimi zake zilikuwa Kiingereza. Na haku amesoma. Unamsikia kisema, hallelujah, praise the Lord, bless the name of the living God, we thank you Lord. Yani ana bless God. Kwa Kiingereza sanifu. Hallelujah. The spirit of motherhood. Huyu mama analete chakula for the family. Yani anashinda akifanya kazi, analetea jamii ile chakula. Mama huyu, he is an early riser. He provides for that family. Anaweza kuletea jamii ile chakula na mambo yale ambayo yanahusu ile jamii. She considers a field. Yani anaona kuna pahali pa kununuliwa shamba na anaweza kuenenda kulingana na vile amefanya kazi na kujitolea na kununua jambo lile. Na hii inatokana na earnings ama pesa zile ameweza kufanya nini? Ameweza kubarikiwa naye. Huyu mama anafungua mikono yake to the poor na anaweza kuwalisha. Huyu mama, the spirit of motherhood. Hawezi kuona wengine wakitaabika. Hawezi kuona wengine hawana chakula na akae na kile kingi ako naye. Anaachilia na kufungua mkono wake. Na mkono huo haurudi tupu. Unarudi na baraka za Bwana. Anapanuliwa zaidi. Hallelujah. An amazing mother. A spiritual mother. Huyu ni wa kiajabu. Mama yule ambayo ni wa kiroho. Ni mama ambayo ni wa kiajabu. She is a caring mother. Yani, anaweza kufanya caring. Sijui unaita aje kwa Kiswahili. She's compassionate. Yani, anapenda. She's loving. Hiyo sijui mwalimu tatuwekea kutofautisha. Anaweza kuprotect. Anaweza covering ya jamii yake. Hallelujah. She delights with her husband. Yani huyo mama wa kiroho anapendeza hata bwana yake. Na kwa sababu ya matendo yale amefanya, bwana yake hata akitoka kwa kambi anajivunia kwa sababu ya ile hali amewekwa na yule mama. The spirit of motherhood. Yani ule umama. She is never a grieving woman. She is never a despising woman. Yani, hashushi hata yule bwana. Hashushi yule boma chini. Yani, anainua kila wakati. Na hawa, ni ya kiajabu.
kwa sababu anafanya hili, acha nimpe mfano. Ako kwa jiko, labda anapika chapo. Jiko kuna chai inachemuka, anaangalia jiko. Pale kuna mtoto sijui anafanya nini, na pale kuna wale wanacheza pale kwa TV, na yote anaweza kuhandle, yote anaweza kuiweka vizuri, na hakuna hata ile iko kwa jiko haiwezi chomeka. Wengi wako na zile jiko kama 4 ama 6, na yote iko na chakula aina, na hiyo maneno mengine yote, na yote, na hapa anafanya yote anaweza kuyafanya at the same time, a gifting, na hakuna ambalo linafanya nini, linaenda combo. Hallelujah. Hiyo ni jambo ambalo Bwana aliweza kuwabariki nao. The spirit of motherhood. They are history makers. Hii saa ni kama haifanyi, sijui nitaelezwa saa. They are history makers. They are remarkable. They are admirable. Few match their abilities. Ni wachache sana ambao wanabatanishwa na mambo ambayo wanaweza fanya. Yani haiwezi kulinganishwa. They are never idle. Yani hawakui ya bwerere kwa sababu wanajitolea kufanya kazi zile. Na wamama about is spiritual. They are not gossipers. They are not slanderers. Hawatoi maneno ya burebure. Hawakai kutoa maneno ya burebure. Yani ya ile ya kurarua na kuweka katika dustbin. She leaves behind indelible marks. Yani hata pahali amepitia unaweza kufuatilia useme huyu was a woman of God. The spirit of motherhood. Nataka tuone mama mmoja ambaye anaitwa Susanna Wesley. Susanna Wesley ni mama ambaye ni wa John Wesley na Charles Wesley. Hallelujah. Miaka hiyo ya 1600. Susanna Wesley, she was a strong-willed mother. Yani alikuwa na roho ngumu. Yani roho strong. And huyu mama aliweza kuzaliwa mwaka wa 1669 kwa Dr. Samuel Annesley na Mary White. Na huyu mama ni mama wa the Methodist fathers, John Wesley na Charles Wesley, ambao walikuwa madugu. Na huyu mama alizaliwa wa 25. Kwa hivyo wale wanapata tu mtoto mmoja, watoto wawili. Kuna wale walipata 25. Na huyu mama alikuwa wa 25. Hallelujah. Na baba yake alikuwa mhuduma. He was a priest. Na katika age ya miaka 12, aliweza kufundishwa na baba yake. Hallelujah. Na kaweza kuingia katika kanisa ya baba yake, lakini baada ya muda kidogo aliweza kuliacha na kufuatilia na njia za Mungu kwa kidani. Huyu mama aliweza kuolewa na Samuel Wesley, na Samuel Wesley alikuwa utanieleza wakati ukifika. Alikuwa hot tempered, yani mtu wa kukasirika ovyo ovyo. When she was 19, wakati alikuwa miaka 19, aliweza kuolewa na Samuel Wesley. Na Samuel Wesley alikuwa miaka 26. Hawa wawili walipata watoto 19. 19. Hallelujah. Kwa hivyo ililingana na miaka ya wakati alikuwa na miaka wakati aliolewa. Aliolewa na miaka 19. Na baada ya miaka 19 alizaa watoto 19. So aliweza kuzaa kila mwaka alipata mtoto 9. They died at infants. 9 waliweza kukufa wakiwa wachanga, wakabaki 10. 4 were twins. Waine walikuwa twins, walikufa wakati pia walikuwa wachanga.
accidentally ali wakati maid alikuwa anacheza naye akaweza kufariki. At her death only 8 were surviving. Wanane tu ndio walikuwa wana survive. Susanna alipitia hali ngumu. Nataka kuwaonyesha the spirit of motherhood. Alipitia hali ngumu kwa sababu the father, baba yao, alikuwa irresponsible, mtu ambaye yani hajali jamii yake. Aliweza kuwaacha watoto 10, anawaacha for over 1 year. Because of a minor dispute. Na jambo hili ndilo aliandika. To her absent father, she wrote, I am a woman, but I am also the mistress of a large family. And though the superior charge of souls contained in it lies upon you, yet in your long absence, alikuwa na address bwana yake, I cannot but look upon every soul you left under my charge as a talent committed to me and a trust. I'm not a man nor a minister. Yet as a mother and a mistress, I felt I ought to do more than I had yet done. I resolved to begin with my own children, in which I observe the following method. I take such a portion of time as I can spare every night to discuss with each child apart. Jambo la kwanza, huyu mama alifanya, aliweza kutengeneza Sunday school ya watoto yake. Na hiyo ilikuwa umati mkubwa. Na wakati ametengeneza Sunday school ya watoto yake, wengi ambao waliweza kuwa katika neighborhood, waliweza kuja mahali pale. Na wakati ameconcentrate na jamii yake, Monday alikuwa na deal na mtoto mmoja. Monday I talk with Molly. Aliongea na Molly. Tuesday I talk with Hetty. Siku ya pili anaongea na Hetty. Ya Wednesday anaongea na Nancy. Ya Thursday anaongea na Jackie. Ya Friday anaongea na Patty. On Saturday anaongea na Charles. Hallelujah. Na hiyo ikawa rutini yao. Na akaweza kunacha the children, and particularly Mungu aliweza kuhimiza John and Wesley. Na tunaona Methodist Church imekuja kwa sababu ya the reformations of this great man. Hallelujah. Hallelujah. Mama mwingine nataka kumuguzia Mary, the mother of Jesus. Mary, the mother of Jesus, tunamuona wakati anazaliwa, wakati mateso yako, anafuatana na mtoto yake. Na tunaona mtoto yake kwa umri ulikuwa mchini. Lakini tena kwa umri alikuwa ametoshana na umri wa baba yake. Hallelujah. Yani wakati mwingine najiwazia nikifika mbinguni nitauliza Mary, nikishake her hand with all honor, nimuulize how was it, ilikuwaje kubeba Mungu miezi hiyo na kuwa naye kama mtoto wako, ilikuwaje? Hallelujah. Yani ninawaza mawazo aina hiyo nikifika kwa bingu, nitapata nafasi hiyo hata ya kunena na Mary, nimuulize alisikiaje, ilikuwa hiyo kitu ilikuwaje kuwa a mother of God. Hallelujah. Hallelujah. Tunaona ya kwamba the mother of Jesus anaenenda katika sufferings zake. Ile mapigo wanafuatana nayo. Anafuatana nao wakati anatolewa nguo yote, wakati anachapwa mijeredi na maaskari wawili. Na hiyo kitu, ile kitu inauma moyo wake. Kama vile wamama wanaumwa kwa sababu ya watoto yao. Hiyo kitu anguish inamuuma katika moyo wake. Na wakati kiboko kinaenenda, hiyo kitu inamkata moyo. Ingine inaenda, inamkata pande nyingine.
na ana quiz. Wengine wakati wanapiga chapa kabisa, chapa vizuri. Yeye anaumwa na uchungu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mtoto wake. Amewekwa mahali pale, amefungwa mikono juu, na anaendelea kutandikwa bila nguo. Alikuwa ametolewa nguo zake zote. Zingine ambazo zilikuwa nguo za bei zilikuwa zimepigwa na kuchukuliwa na maaskari. Na tunaona yule mama anafuata tu mpaka kwa msalaba, hata wakati mtoto yake amewekwa mahali pale na hana uwezo wa kufika mahali pale hata kusema wachaneni na mtoto wangu. Wacha mtoto wangu. Wachilia mtoto wangu. Achilia mtoto wangu. Ni kilio tu na kukatika kwa moyo wake kwa sababu ya motherhood. Kwa sababu ya umama. Na tunamuona Yesu akimwangalia. Woman, your son. Son, your mother. Hallelujah. Hallelujah. Na jambo hilo limeguza kila maisha ya mmoja wetu, ya kwamba lazima tukazie jamii zetu, lazima tusimamie jamii zetu, lazima tupiganie jamii zetu. Nehemia 4:14 imesema ya kwamba lazima tupiganie jamii zetu, kama vile wamama hata wa madhabahu haya, tukikuja asubuhi na mapema tunawakuta wakitengeneza kila pahali pawe salama, pawe safi, hata kurembesha. Hao wanafanya hivyo, wanaanza hata Jumamosi wanaanza kusafisha madhabahu haya, na ni kazi nyingi hata za huko nje, kazi, the motherhood spirit. Unaziona hata huko nje, hata wengine hataki kuonekana, anawenda tu wakati haonekani anatengeneza. Wengine wanakata maua huko nje, wengine wanapeana chai hapa, wengine mtu amekauka huko nje analeta chai, hata hujui pahali imetengenezewa, hata hujui materials zilitoka wapi, na unaletewa mahali pa, the spirit of motherhood. Hiyo ndio imo katika madhabahu haya. Na hiyo roho imeinuka kwa Bwana. Na ndio tunaona hata wakati mtumishi anataka kuachilia the sons to be lifted in another office, anachukua namba 7 ambayo inakamilika kwa Bwana. Naye pia wakati ameinua kiwango kipya, tunamuona naye ameinua kiwango kipya kia international. Hallelujah. Saa hii ako na kamati the national security. Sijui anawaeleza mfanye hivi hapa, pale nataka muweke hivi, pale mtengeneze hivi, hapa haifai kwa sababu ya kanisa. Wacha mtumishi akipita hapa, huyu atakuwa hapa, huyu atakuwa pale. Yani, kutoka madhabahu haya, even the national security, ndio anachukuliwa. Yani, anachukuliwa, anawekwa mahali. Anawekwa mahali pale. Kwa sababu gani? The spirit of fatherhood. Aliweza to father sons. And when you have fathered, you don't remain there. Ukai mahali pale tu, unainuliwa nafasi hiyo ingine. Kama vile Ezekiel 1, kuna gari la moto ambalo lilikuwa mahali pale. Wakati zilikuwa linaenda mahali moja, wote walikuwa wanaenda safari moja. Likiamua wanaenda hivi, wote wanatana kuenda mahali pale. Likiamua ni kuenda juu, wote waliweza kuenda juu. Na wakati wameenda juu, kwa sababu wako juu, si anaenenda hapo juu zaidi. Na ndio tunaona hata mtumishi wakati ameinua sons na kuwaweka in the office of reverend, tunamuona naye ameinuka kiwango cha juu, na taifa linamheshimu, na international inamheshimu, na anachukuliwa tu. Hata wengine wanastaja na alienda enda aje, ali influence. Hallelujah. Lakini hawaangalii ile kazi imefanyika behind the scenes. Kuna kazi ngumu. Amelilia hapa siku ngapi? Miaka ngapi? Hapa. Kulia na kabaridi ingine. Wakati mwingine namkuta hapa amejikunja. Na wale analilia wamekaza blanket. Wamekaza. Hata wana lete duve ingine uniwekee hapa, ninasikia bari, lete hapa. Ama wale wanaraiza hali, nilete chai hapa, wanakaza. Naye hapa analilia, wasaidie. Na wanakaza blanket, the spirit of
fatherhood. Na wale wa mama ambao wanajua hali hiyo, the spirit of motherhood, wanaamuka mapema, na ndio unaona wakililia huku. Eh? Kila Jumapili, eh? Na waangalii saa, wanakuja mapema. Na wanalilia madhabahu haya, na walilia watumishi wake, wanalilia watu wa Mungu, wanalilia kazi zao, wanainuka na kualilia. Na jambo hilo linaguza bingu. Jambo hilo linaguza bingu na bingu zinafunguka kama vile bingu zimefunguka na maji imeanza kumwagika. Eh? Na maji imeanza kumwagika. Na wale ambao wamehekimika wataweza kukula marupurupu yale. Na wale hawajahekimika wataangalia tu wanashangaa, kwani what is happening? Kwani ni nini? What is going on? What is going on here? Somebody, can somebody tell me? Hakuna utaambiwa. Lazima uingie huko. Kama kuna maji inateremusha watu, ingia kwa ile maji. Ufanya nini?